apologize. Wakati nimefika hapa nikaona inaumana, nikafikiri pengine mimi ndio nimetembea na bahati mbaya. Kwa sababu kwangu hii ndio kawaida. Ikienda huko wananichapa, wananichapa. But I want to tell you, you people of Mount Kenya, nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni watoto wa Kenneth Gindo Matiba. Nyinyi ni watoto wa Jomo Kenyatta, shujaa. Nyinyi ni watoto wa Freedom Fighters of Kenya, nyinyi ni mashujaa. I beg you, msisahau kura ya 2013. Kura ya 2013, mulipiga kura kama block na mukamaliza vita ambayo ilikuwa inatokana na kura. Msisahau hiyo historia mnaandika. Na kama hamtasahau, ninamuomba 2022, ile mbinu mulitumia kutumia kura kumaliza vita ya siasa, mtumie mbinu wa Kenya tupike kura tumalize siasa ya ukabila. Hasla ikipigiwa kura hapa Mount Kenya, alafu kura yake ya nyumbani aongeze, alafu kura ya Eastern ambaye sisi yako hapa na mwili ambaye Mheshimiwa Mdama ako hapa aongeze, alafu wapate kura ya Pwani ambaye tayari iko hiko, kisha kura yangu 4 million votes kutoka Western New York. Kura itakuwa imeisha. Mr. Deputy President, you are now at the crossroad of history. You will be the first president in Kenya who will teach Kenyans to think Kenya instead of their tribe. Thank you. We are supporting you unconditionally. Ninasikia ati unataka kufundisha watoto vita hapa vile wanafinyana na polisi. If you run short of men who can push and push, mwenipigie simu nitatembea hapa na good fighters, mtawanda sinema ya fighter. Finally, kama wewe uko hapa na wewe ni mzazi, lazima usijisahau. Shida yenye huyu bwana ako nayo sio ya masomo. Masomo ako nayo. Hata sio ya hela. Ako na hela. Sio ya madaraka. Yeye ni deputy president. Shida yake ni kwamba mama yake alimkosea. Hakufanya ndoa na tajiri. Kama angefanya ndoa na tajiri, huyu angekuwa mtoto wa dina. And I see these things every day. Wakati ya kina mama wanakuja kwa hospitali kujifungua. The most painful moment ya mama ambaye mjamzito ni wakati wa kujifungua. It is usually very painful. Na kama anazaliwa kwa hospitali, nurses wanasaidia. Lakini akizaliwa huko nyumbani, vile wengi wanazaliwa huko, kasi ya wale ambao kina mama wako ni kumwambia sukuma, sukuma, sukuma.